Habari zenu wapendwa, karibu tena kwenye chaneli yetu ya Ufalme Uliopotea inayowaletea historia ya kweli. Leo tutazungumzia historia isiyojulikana ya utumwa katika pwani ya Bahari ya Hindi ya Afrika Mashariki. Hii ni historia ambayo mara nyingi imesahauliwa katika mazungumzo ya kimataifa kuhusu biashara ya watumwa. Wengi wetu tunajua kuhusu biashara ya watumwa ya Atlantiki iliyopeleka wa Afrika Magharibi kwenda Amerika. Lakini biashara ya watumwa katika Bahari ya Hindi ilikuwa na historia yake ndefu zaidi. Kwa hiyo ninawaalika msikilize kwa makini. Msiache kujiandikisha kwenye chaneli na kubonyeza kitufe cha kupendeza. Historia hii inaanzia miaka mingi kabla wazungu kufika pwani ya Afrika Mashariki. Biashara ya watumwa katika eneo hili ilianza tangu karne ya 7 baada ya Kristo. Wafanyabiashara wa Kiarabu walikuwa wakija pwani ya Afrika Mashariki kwa ajili ya biashara mbalimbali. Walikuwa wakitafuta dhahabu, pembe za ndovi, udi na bidhaa nyingine za thamani kubwa. Pwani ya Afrika Mashariki ilikuwa na umuhimu mkubwa katika shara ya biashara ya Afrika Mashariki. Pwani ya Afrika Mashariki walikuwa ni umuhimu kubwa katika biashara mbalimbali. Nambia Babu Jili wa Kitamu Nyajira Kuchambo. Pwani ya Afrika Mashariki walikuwa kamba chumba nimbani. Pwani ya Afrika Mashariki walikuwa Kitamuwe na Bira, wakibadia na Bira ni mbari kwa mafanyana bwanga. Pwani ya Afrika Mashariki ilikuwa na umuhimu kubwa katika biashara mbalimbali. Wachatili wazuri ya biashara makatako Afrika moja ni Bali. Machichidio kubwa kwenye ndine bia nana irimana katika bia una manyi mikubwa. Una bira makitenjea na bira masafu ni kimini. Kwa hiyo matikimimbia kwenye mani wakiende mikubwa kwa manezani mviri matenchea na mbinyi makofo na miafika wafilkwani Afrika Mashariki. Pwani ya Afrika Mashariki ilikuwa na udi na bidhaa nyingine katika biashara mbalimbali. Pwani ya Afrika Mashariki ilikuwa mamaria wakipeleka pwani ya Afrika Mashariki. Matakwa msikiliza kubwa, makirimbizo kubwa na tuambukwili pwani ya Afrika Mashariki wamanyadia manimpani. Koma miabia mkubwa katika biashara mbalimbali. Na pita wakibeza vani katika biashara mbalimbali. Imanyande na sizali diodi kubwa kumujana kitaka masimiandeo mini. Matakwa Afrika mini. Wafina biashara watumwa kwanja pwani ya Afrika Mashariki walikuwa kiponyikanda makira mashariki. Makifamilia matenjena bira makiwafo na miafika. Machimia bira na kitafa mbalimeni. Wafina biashara watumwa kwanja pwani ya Afrika Mashariki walikuwa kitamunya ninge kwa mangia masafniki nini. Wamanyadia na mbali makirimizo kumbwa kwenye mbali mimbali. Wafina biashara watumwa kwanja pwani ya Afrika Mashariki walikuwa na udi na bidhaa nyingine katika biashara mbalimbali. Pwani ya Afrika Mashariki ilikuwa na udi mani katika pingi mazaa makitimi biashara mbalimbali. Na ashiria ya watumwa katika biashara ya Afrika Mashariki, biashara ya watumwa na umuhimu mkubwa katika biashara ya watumwa kwa zaidi ya karne 10. Miji kama Kilwa Kisiwani, Mombasa, Malindi, Pate na Zanzibar ilikuwa vituo vikubwa vya biashara hii. Wafanyabiashara wa Kiarabu na Kiajemi walikuwa wakihamia eneo hili tangu enzi za kale sana. Hawa wafanyabiashara walianzisha makazi ya kudumu na kuoana na wanawake wa kienyeji wa pwani. Kwa njia hii, jamii mpya ya Waswahili iliibuka na kuwa wakala wakuu wa biashara ya watumwa. Miji hii ilikuwa na bandari zenye shughuli nyingi na mashua kutoka bara la Asia. Dhau kubwa za Kiarabu zilikuwa zinasafiri kati ya pwani ya Afrika na Omani na Uajemi. Watumwa walionaswa kutoka maeneo ya bara la Afrika Mashariki na kutolewa nje ya bara lao. Mji wa Zanzibar ulitawala biashara hii kuanzia karne ya 18 hadi karne ya 19. Sultani wa Omani Said bin Sultan alihamia makao makuu yake Zanzibar mwaka 1821. Aliamua kufanya hivyo kwa sababu alifahamu kwamba Zanzibar ni sehemu yenye faida kubwa zaidi. Karafuu na tambi zilikuwa zinalimwa Zanzibar na Pemba kwa wingi.
na zinahitaji wafanyakazi wengi sana. Njia za biashara ya watumwa zilianza kutoka bara la Afrika hadi pwani ya Bahari ya Hindi. Watumwa walitekwa kutoka maeneo ya ndani ya bara kama Unyamwezi, Ujiji na hata ziwa Tanganyika. Safari hii ilikuwa ngumu sana na wengi walikufa njiani kwa sababu ya njaa na magonjwa. Wale waliofikia pwani salama waliuzwa katika masoko ya watumwa ya Zanzibar na miji mingine. Soko kubwa la watumwa Zanzibar lilikuwa linafunguliwa asubuhi mapema, na wafanyabiashara walikuwa wakinunua watumwa kwa thamani. Baada ya kuuzwa, watumwa walizuiliwa katika mashua na kupelekwa nchi za Kiarabu na Uajemi. Maeneo kama Omani, Uajemi, Bahrain, Yemeni, India na hata bara la Asia kwa ujumla. Watumwa wengi walipelekwa kufanya kazi katika mashamba ya karafuu na tambi Zanzibar na Pemba pia. Wengine walipelekwa mbali zaidi kufanya kazi katika nyumba za Waarabu matajiri. Mashamba mengine. Biashara hii ilileta mapato makubwa kwa sultani na wafanyabiashara walioshiriki katika shughuli hii yote. Lakini ilikuwa ni historia ya mateso makubwa kwa watu waliopoteza uhuru wao na familia zao. Watumwa waliuzwa kwa bei tofauti kulingana na umri, nguvu, uzuri na ujuzi wao wa kazi. Mwanaume mwenye nguvu angeweza kuuzwa kwa bei ya dola za Kimarekani 70 hadi 100. Msichana mrembo angeweza kuuzwa kwa bei ya juu zaidi ya dola 150. Watoto waliuzwa kwa bei ndogo, lakini walikuwa wanapendwa kwa sababu wangeweza kufundishwa kazi mbalimbali. Karne ya 18 ilianza kuona ukuaji mkubwa wa biashara hii ya watumwa. Mahitaji ya watumwa ya kufanya kazi katika mashamba ya karafuu Zanzibar yalizidi kuongezeka kila mwaka. Sultan Said Said alipohama Zanzibar, alitaka kuongeza uzalishaji wa karafuu kwa kuamini utamleta mali nyingi. Alianzisha mashamba makubwa ya karafuu katika kisiwa cha Zanzibar na Pemba, ambapo kazi ilikuwa ngumu. Mashamba ya karafuu yalihitaji wafanyakazi wengi, na biashara ya watumwa ilikuwa njia ya haraka ya kupata nguvu kazi. Wanaume na wanawake na hata watoto walitumikishwa kwa nguvu katika mashamba haya kila siku. Mateka wa vita na watu waliochukuliwa kutoka vijiji vyao walikuwa wanavyopatikana watumwa katika soko. Wavamizi walikuwa wakipiga mashambulizi katika vijiji vya ndani ya bara kuchukua watu wenye afya nzuri. Familia nyingi zilivunjika na watoto walichukuliwa kutoka kwa wazazi wao bila kuonana tena kabisa. Hii ilikuwa trajedia kubwa ambayo imefichwa katika kurasa za historia kwa muda mrefu sana. Nikumbushe, wale ambao hawajajiandikisha kwenye chaneli yetu wafanye hivyo ili kupata maudhui mengine ya historia. Biashara hii iliendelea kwa uhuru bila vikwazo vikubwa kutoka nje kwa miaka mingi ya karne. Wazungu walikuwa wakishughulika zaidi na biashara yao wenyewe ya watumwa katika bahari ya Atlantiki. Hivyo hakukuwa na mtu wa kutosha wa kuisimamia biashara hii ya mashariki kwa karibu. Idadi ya watumwa waliotekwa kutoka Afrika Mashariki inakadiriwa kuwa milioni kati ya 6 na 12. Hii ni takribani sawa au zaidi kuliko idadi ya watu waliotekwa kwenda Amerika Kaskazini. Lakini historia hii haijulikani sana kwa sababu nyingi za kihistoria na kisiasa za leo. Wachunguzi wa historia wanaeleza kuwa mateso yaliyotokea katika bahari hii yalifanana na yale ya Atlantiki. Watumwa waliotekwa kutoka maeneo ya bara la Afrika Mashariki walipitia majangwa na misitu ya hatari. Safari hii ilikuwa ya kutisha na wengi walikufa kabla hawajafika pwani kwa njia yoyote. Wataalamu wanakadiria kuwa kwa kila watumwa 30 waliofikia pwani, 70 walikufa njiani kwa mateso. Wale waliofikia pwani waliuzwa kama bidhaa na kutengwa kutoka familia zao milele bila kulipwa chochote. Watumwa walikuwa wakichapwa na kunyanyaswa kwa namna mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kukataliwa kupata chakula. Baadhi ya watumwa
walijiua kwa sababu ya mateso makubwa walioyapata kutoka kwa wamiliki wao wasio na huruma. Historia hii ya maumivu inadhihirisha ukosefu wa utu katika biashara hii ya watumwa na tamaa. Ningependa kusikia maoni yenu kuhusu jinsi biashara hii ilivyoathiri historia ya Afrika Mashariki kwa ujumla. Pia ni muhimu kuelewa jinsi utamaduni wa Waarabu ulivyoingiliana na utamaduni wa Kiafrika katika kipindi hiki. Jamii mpya zilizoundwa zilikuwa na lugha, dini na mila za kuchanganya kutoka pande zote mbili. Mundu wa Kisiwani ulikuwa mmojawapo wa vituo vikubwa vya biashara ya watumwa kabla ya Zanzibar. Huu ni mji wa kale uliokuwa na utamaduni wa juu na majengo makubwa ya mawe. Wafanyabiashara walitoka Kilwa kwenda bara la Afrika kupata watumwa na bidhaa nyingine za kibiashara. Kilwa ilikuwa imejengwa karne ya 9 na 10 na ilikuwa na msikiti mkubwa. Husuni kubwa ilikuwa ni jumba kubwa lililojengwa kwa ajili ya sultani wa Kilwa katika karne ya 9. Mji huu uliendelea kuwa muhimu mpaka karne ya 18 ilipomea umuhimu wake. Zanzibar ilishika nafasi ya Kilwa na kuwa kituo kikuu cha biashara ya watumwa na karafuu. Bandari ya Zanzibar ilikuwa na shughuli nyingi za kupakia na kupakua watumwa kila siku ya wiki. Masoko ya watumwa yalikuwa yakifunguliwa asubuhi na watu waliuzwa kama ng'ombe na mifugo mengine ya shambani. Wanunuzi walikuwa wakikagua watumwa kwa kuchunguza mwili na meno yao ili kuhakikisha wana afya nzuri. Wasichana wazuri walikuwa wakiuzwa kwa bei kubwa zaidi kuliko wengine kwa sababu walikuwa wanahitajika. Watoto waliuzwa kwa bei ndogo lakini walipendekezwa kwa sababu wangeweza kufundishwa kazi vizuri. Wazee hawakupendwa sana kwa sababu walikuwa hawana nguvu za kutosha za kufanya kazi ngumu. Soko hili lilikuwa sehemu ya mji wa Mkunazini karibu na bandari ya Zanzibar. Karne ya 19 ililetea mabadiliko makubwa katika biashara ya watumwa ya Bahari ya Hindi. Wakoloni wa Kireno na Kiingereza walianza kufanya shinikizo kubwa la kusitisha biashara hii ya watumwa. Shirika la Kiingereza la Anti-Slavery Society lilianzishwa mwaka 1823. Shirika hili lilianza kampeni kubwa dhidi ya utumwa katika eneo hili na maeneo mengine. Wamishonari wa Kristo walipofika Afrika Mashariki walianza kutetea uhuru wa watumwa na kumwelimisha watu. Mwanablog maarufu David Livingstone alipiga kelele kuhusu biashara hii ya watumwa alipotembelea eneo hili. Livingstone alifariki mwaka 1873 katika safari yake ya kuchunguza Afrika. Alisema kuwa biashara hii ilikuwa balaa kubwa ambayo lazima ikome haraka iwezekanavyo bila kusita. Ripoti zake zilipelekwa Ulaya na kusababisha mjadala mkubwa kuhusu haki za binadamu na uhuru. Serikali ya Kiingereza ilianza kulazimisha wasultani wa Afrika Mashariki kusitisha biashara ya watumwa kwa nguvu. Mwaka 1869, Sultani Said Majid alitakiwa kusitisha biashara hii, lakini hakufanya hivyo kwa ukamilifu kwa sababu biashara hii ilimleta mapato mengi ya kila mwaka. Mnaweza kuacha maoni yenu hapa chini kuhusu sababu zinazochangia biashara hii kuendelea kwa muda mrefu. Shinikizo la Kiingereza liliendelea kuongezeka na meli za jeshi la Kiingereza zilizuia Bahari ya Hindi. Underestimated. Hatimaye mwaka 1879, Sultani Bagash alisaini mkataba wa kusitisha biashara. Mkataba huu ulilazimisha kufunga masoko ya watumwa na kuzuia kusafirisha watumwa kwa meli za baharini. Serikali ya Kiingereza iliweka meli zao katika Bahari ya Hindi kukamata wafanyabiashara wa watumwa na kuwaadhibu. Wafanyabiashara wengi walishikwa na watumwa waliowako kwenye meli, walikombolewa na kupelekwa makwao au kambi. Hata hivyo, biashara hii iliendelea kwa siri kwa miaka mingi baada ya marufuku rasmi. Watumwa walioendelea kukamatiwa walipelekwa kambi za ukombozi zilizowekwa na wakoloni na wamishonari wa Kikristo. Kambi hizi zilikuwa ni maeneo ambapo watumwa walikombolewa, walipata mafunzo na msaada wa kuanza maisha mapya. Kambi ya Bagamoyo ilikuwa moja ya kambi kubwa za watumwa
waliookolewa kutoka kwa wafanyabiashara. Wengi wao walisaidia kupata kazi au kupewa mashamba kidogo ya kulima na kujitegemea kwa bidii. Lakini mchakato wa kuwakomboa watumwa wote ulitoa changamoto nyingi na kuchukua muda mrefu zaidi. Watumwa wengine waliendelea kufanya kazi katika mazingira ya utumwa hadi miaka ya 20 ya karne ya 20. Historia hii inaonyesha jinsi sheria na utekelezaji wake vilivyokuwa vitu tofauti kabisa katika jamii hiyo ya wakati. Mkataba wa mwaka 1879 ulikuwa ni hatua muhimu, lakini haikuwa mwisho. Watumwa waliendelea kusafirishwa kwa njia za siri na usiku kupitia njia za pwani zilizofichika. Baadhi ya wafanyabiashara waliongeza bei ya watumwa kwa sababu ya hatari iliyoongezeka ya biashara hii. Athari za biashara ya watumwa katika jamii ya Afrika Mashariki zinasikika hadi leo. Jamii nyingi zilipoteza watu wao wenye nguvu na ujana wa kujenga maisha bora na jamii yao. Utamaduni na maarifa ya kienyeji yaliharibiwa pale ambapo watu wengi walitolewa kwa nguvu. Uchumi wa maeneo mengi ulipungua kwa sababu wafanyakazi waliotekwa wasingekuwa wakifanya kazi kwao wenyewe. Vita na mashambulizi ya kuteka watu yalileta hofu na kutokuamini kati ya makabila na jamii. Familia nyingi mpaka leo hazijapata habari za wazao wao waliopotea katika biashara hii ya watumwa. Majeraha ya kihistoria yaliyosababishwa na biashara hii bado hayajapona kikamilifu katika jamii nyingi za leo. Hata hivyo, historia hii haijulikani sana katika vitabu vya shule na mazungumzo rasmi. Watu wengi wa Afrika Mashariki hawajui juu ya kina na wingi wa biashara hii ya watumwa. Inaaminiwa kuwa historia hii imefichwa kwa makusudi kwa sababu inaashiria umuhimu wa Waarabu na Waswahili. Mazungumzo ya utumwa duniani yote yanakuwa yakizingatia tu utumwa wa Atlantiki na kusahau huu. Ninaomba mniambie maoni yenu kwa makini kuhusu sababu historia hii haijulikani vizuri duniani kote. Kuna uwezekano kwamba wakati historia ya utumwa wa Atlantiki ina watu weusi na weupe, historia hii ina Waafrika na Waarabu. Hii inafanya kuwa ngumu zaidi kwa watu kusema ni nani aliyekuwa mwovu na ni nani aliyekuwa mzuri. Pia kuna athari za kitamaduni ambazo Popachua Mochimabia kuwapoe majima mwovu na ni nani aliyekuwa mzuri na ni nani aliyekuwa mzuri. Pia kuna athari za plikama unanjuu ya majime wilachukwa na boa nimi kwa kilikamima njia mugumi, athari za kitamaduni ambazo zinasalia mpaka leo katika jamii za pwani. Lugha ya Kiswahili yenyewe ni matokeo ya mchanganyiko wa lugha za Kiafrika na Kiarabu. Kiswahili kina maneno mengi yaliyokopwa kutoka Kiarabu kama salamu, baraka na sherehe. Miundo ya jamii katika miji ya pwani inaonyesha ushawishi mkubwa wa Kiarabu na utamaduni wao. Dini ya Kiislamu ambayo ililetwa na wafanyabiashara hawa inashikiliwa na watu wengi wa pwani ya Afrika. Hii yote ni sehemu ya historia ngumu ambayo ina vipengele vya wema na ubaya. Lakini haiwezi kusahuliwa kwamba biashara ya watumwa ilikuwa imejenga uchumi wake kwa mateso ya watu. Sherehe na tamaduni zilizojengwa kwa pesa za utumwa ni sehemu ya historia tata ya jamii. Majengo mazuri ya Zanzibar na Lamu yalijengwa kwa jasho la watumwa na pesa zilizotokana nao. Mashamba ya karafuu na tambi yalitoa faida kwa wamiliki, wakati watumwa waliteseka kila siku. Historia hii inatupa masomo muhimu kuhusu haki za binadamu na thamani ya uhuru wa kila mtu. Watu wote wanapaswa kuelewa jinsi watu walivyoteswa kwa niaba ya mapato ya wachache wenye tamaa. Kumbukumbu hizi zinatakiwa zitunze kwa ajili ya vizazi vijavyo ili kujifunza kutoka kwenye makosa. Wapo wale wanaojaribu kusahulisha historia hii au kuitenda kama si muhimu sana kwa leo. Lakini tutakosea kukubali kusahau mateso ambayo ndugu zetu walipitia
karne kadhaa zilizopita katika historia. Jengo la Old Fort Zanzibar lilijengwa na Waajemi karne ya 17 na lilitumika baadaye. Beit El Sahel, ambayo ni jumba la sultani, pia ni kumbukumbu ya enzi za utumwa katika kisiwa. Katika miaka ya hivi karibuni, kumekuwa na jitihada za kukumbuka historia hii kwa undani zaidi. Makavazi ya kumbukumbu yamejengwa katika miji ya Zanzibar na maeneo mengine ya pwani ya Afrika. Wataalamu wa historia wanaendelea kuchimba na kueleza historia hii kwa kizazi kipya cha vijana. Vitabu na filamu zinazosimulia historia hii zinaandikwa ili kusambaza maarifa haya kwa watu wengi zaidi. Hata hivyo, bado kuna kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba historia hii inajulikana duniani kote. Watoto wetu wanapaswa kujifunza kuhusu historia hii katika shule ili wafahamu asili yao na historia. Mazungumzo ya ukombozi na fidia kwa warithi wa watumwa yanaendelea katika nchi nyingi za Afrika. Baadhi ya watu wanasema kuwa serikali na taasisi zinazohusika zinapaswa kuomba msamaha rasmi kwa mambo yaliyopita. Wengine wanasema kwamba fidia za kifedha zinapaswa kutolewa kwa wazao wa watumwa na jamii zilizoharibiwa. Hii ni mjadala mgumu lakini muhimu ambao unahitaji ushiriki wa pande zote za jamii. Tutakumbuka kwamba haki na usawa ni wajibu wa kila kizazi kusimamia na kutetea kwa nguvu. Mwaka 2009, jumba la makumbusho la utumwa lilifunguliwa Zanzibar katika mji wa kale. Makavazi haya yanaeleza historia ya utumwa katika eneo hili kwa undani na kwa picha na vielelezo. Biashara ya watumwa katika bahari ya Hindi iliathiri miji na maeneo ya bara lote. Miji ya bara ndani kama Tabora, Ujiji na Bagamoyo pia ilikuwa ni vituo vya kukusanya watumwa. Njia za biashara zilienea kutoka pwani hadi ziwa Tanganyika na zaidi ya huko katika bara. Wafanyabiashara wa Kiarabu na Kiswahili walitembea maeneo ya mbali ya bara wakitafuta watumwa na pembe za ndovu. Tippu-Tip, ambaye alikuwa ni mtajiri na mfanyabiashara mkubwa wa Kiswahili, alikuwa ni mmoja wa wafanyabiashara wakubwa. Alikuwa akitawala eneo kubwa la Afrika ya Kati na kuuza watumwa wengi katika soko la Zanzibar. Wenyeji wa maeneo hayo walipinga kwa nguvu, lakini walishambuliwa na silaha za kisasa za bunduki. Makabila mengi yalitawanywa na watu wake walitolewa na kuuzwa katika masoko ya mbali sana. Uchumi wa maeneo hayo uliharibika na maisha ya kawaida yakasimama kwa muda mrefu wa miaka. Mpaka leo, maendeleo ya maeneo hayo yameathirika na historia hii ya msukosuko na mauaji. Njia za biashara hizi zilipitia Tanzania, Kenya, Uganda na hata Kongo na Msumbiji wakati mwingine. Kila eneo lililoshirikishwa lina hadithi zake za maumivu na upotevu wa watu wengi wa jamii. Historia hii ni sehemu ya historia ya Afrika nzima ambayo inahitaji kueleweka na kuheshimiwa vizuri. Miaka ya 19 na 20 ya karne ya 19 ndiyo kipindi cha juu. Kipindi hiki ndipo biashara hii ilipofika juu kabisa kwa wingi wa watumwa waliopatikana kila mwaka. Kulikuwa pia na watu walioshiriki katika kupinga biashara hii kutoka ndani ya jamii hizo za Kiafrika. Viongozi wa kienyeji kadhaa walipinga biashara ya watumwa na kutetea watu wao dhidi ya wavamizi. Hata hivyo, walipambana na nguvu kubwa za kiuchumi na kisiasa kutoka nje ya jamii zao. Baadhi ya wenyeji waliungana na wapinga utumwa wa Ulaya ili kukomboa watumwa waliokamatwa na kuokolewa. Hadithi za ujasiri wa watu hawa zinapaswa kusimuliwa na kuheshimiwa kwa jinsi walivyosimama imara. Walikuwa ni mashujaa wa kweli ambao walipinga mfumo uliokuwa na nguvu na mali nyingi za kutosha. Kwa bahati mbaya, majina yao na kazi zao hazikumbukwi sana katika vitabu vya historia ya leo, lakini ni muhimu sasa kuwatambua na kuwapa heshima wanayostahili kwa ujasiri wao wa kupinga utumwa. Lakini kumbuka kwamba kupambana na biashara ya watumwa haikuwa rahisi kwa watu hao wote. Waliona adhabu na mateso mengi kutoka kwa wafanyabiashara waliowalaumu
kwa kuingilia shughuli zao za kibiashara. Hata hivyo, waliendelea kupigana kwa haki na uhuru wa wenzao, licha ya changamoto zote za maisha. Wanawake pia walishiriki katika kupinga utumwa, hata kama majina yao hayajulikani sana katika historia. Baadhi ya wanawake wa Kiafrika walishiriki katika vita dhidi ya wavamizi wa watumwa katika jamii zao. Wamishonari wa Kikristo pia walishiriki katika harakati za kumaliza biashara ya watumwa Afrika Mashariki wakati huo. Watu kama Bishop Steer wa Zanzibar walisisitiza sana umuhimu wa kukomesha biashara hiyo kwa haraka. Walijenga makavazi ya watumwa waliookolewa na kuwapa elimu na mafunzo ya ufundi wa mikono. Katedrali ya Christ Church Zanzibar ilijengwa mahali ambapo palikuwa soko la watumwa la Stone Town. Hii ilikuwa ishara ya mabadiliko kutoka giza la utumwa kwenda nuru ya uhuru wa binadamu. Wamishonari hawa walitoa mchango mkubwa katika kusaidia watumwa kupata maisha mapya baada ya uhuru wao. Walawala wote hawakuwa wazuri, lakini wengi walitoa sadaka kubwa kusaidia walioonewa na jamii. Kambi za ukombozi zilikuwa ni maeneo ambayo watumwa walikombolewa, walipata mafunzo ya kilimo na ufundi wa kujenga. Baadhi ya watumwa walipata elimu na kuwa walimu na wachungaji wa kanisa la Kikristo katika jamii. Hii iliwawezesha kujenga maisha mapya na kusaidia jamii zao katika njia mbalimbali za maendeleo. Hata hivyo, kulikuwa na changamoto nyingi za kuwaingiza tena katika jamii baada ya miaka ya utumwa. Baadhi ya watumwa waliorudi kwa jamii zao hawakupokelewa vizuri kwa kuwa walidhaniwa wamebadilika sana. Wengine walikuwa wamefariki wazazi wao na familia na hawakujua wapi kwenda kuanza maisha mapya yao. Lakini pia ni muhimu kutambua kwamba biashara hii haikuwa tu kazi ya Waarabu peke yao. Wenyeji wengine wa Afrika Mashariki pia walishiriki kwa kuteka na kuuza watu wao kwa wafanyabiashara. Baadhi ya viongozi wa kienyeji waliunga mkono biashara hii kwa sababu ya mapato yaliyoletwa na faida. Hii ni ukweli mgumu ambao unahitaji kueleweka ili kutofanya historia kuwa rahisi zaidi ya kuelewa. Historia ya utumwa ni tata na ina vipengele vingi vya watu kutoka jamii mbalimbali za dunia. Lengo si kulaumu au kushtaki, lakini ni kuelewa kinachoendelea na kujifunza kutoka kwake kwa makini. Pia lazima tukumbuke kwamba mazingira ya kiuchumi na kisiasa yalifanya watu wengi kufanya maamuzi magumu. Si kila mmoja aliyeshiriki katika biashara hii alifanya hivyo kwa hiari yake kamili ya kutaka. Wengine walilazimishwa na hali ngumu za maisha na kutokupata chaguzi nyingine za kiuchumi za kujikimu. Hii haibatilishi uharibifu uliofanywa, lakini inatupa muktadha wa kuelewa historia kwa undani zaidi kuliko hapo awali. Baadhi ya makabila yalipata silaha na nguvu kwa sababu ya kuuza watu wa makabila mengine. Hii ilisababisha vita na ugomvi kati ya jamii ambazo zilikuwa zinaishi kwa amani kwa karne nyingi. Muhili ulifika mwaka 1907. Hii ni pale ambapo utawala wa Kiingereza katika Afrika Mashariki ulisitisha kabisa sheria za utumwa. Hata hivyo, utumwa wa kifedha na kijamii uliendelea kwa miaka mingi baada ya hayo kwa njia. Watu waliokombolewa hawakupata rasilimali za kuanza maisha mapya kwa urahisi, na wengine walirudi kufanya kazi. Sheria zilikuwa zimebadilika, lakini mifumo ya jamii na uchumi iliendelea kuwa sawa kama hapo awali. Fidia au usaidizi wa kiufundi haukutolewa kwa watumwa waliookolewa na familia zao zilizoharibiwa na utumwa. Jamii zilihitaji miongo mingi kumaliza kabisa athari za utumwa katika mfumo wa kijamii na kiuchumi. Baadhi ya maeneo mpaka leo bado yana mifumo ya kiuchumi ambayo inaonyesha urithi wa utumwa. Kupambana na urithi huu ni kazi inayoendelea na inayohitaji jitihada za kila kizazi la Waafrika. Historia hii inatufundisha kuwa kukomboa kwa kisheria si sawa na kukomboa kwa kweli katika maisha. Pia inatufundisha kwamba matokeo ya utumwa yanaweza kukaa kwa vizazi vingi kabla hayaondoki kikamilifu.
mfumo wa tabaka la jamii ambao ulitokana na utumwa bado unaonekana katika baadhi ya maeneo. Wazawa wa watumwa bado wanakabiliwa na ubaguzi na unyanyasaji katika baadhi ya jamii za pwani. Sasa ninawahimiza mnufaike na historia hii kwa kujifunza na kuelimisha wengine kuhusu mambo haya muhimu. Jiandikisheni kwenye chaneli yetu ya Ufalme Uliopotea ili kupata maudhui mengine ya historia ya Afrika. Nipendezeni video hii na niwekeni maoni yenu kuhusu hitimisho mnalolifanya kutoka kwenye historia hii ya leo. Je, mnachoona kuwa ni hitimisho muhimu zaidi ambalo tunaweza kupata kutokana na historia hii ya utumwa? Historia ya utumwa katika Bahari ya Hindi ni sehemu muhimu ya historia yetu ambayo haiwezi kusahauliwa. Asanteni sana kwa kunisikiliza na tuonane kwenye video ijayo ya kuhusu historia yetu ya kipekee. Kumbukeni kwamba historia yetu ni utambulisho wetu na tunawajibika kuihifadhi kwa vizazi vijavyo vyote. Tutaendelea kuchimba na kueleza historia zetu za asili ili watu wote waelewe ukweli wa mambo. Tunapoelewa historia yetu vizuri, tunaweza kujenga mustakabali bora kwa pamoja wote bila kubaguana kwa ukabila.